Nina kombi, hata watu wengine wakaniacha ama wakatai kuingia box yangu, I will never leave you. You always come in handy. When I do your job, I always get blown. Oh. And William say, number one fan. Tulia tu hapo. Lakini sasa. Nyata kaa siwezi kucheza. Advance kiasi si mbaya. Yo, ashiki pia. Eh? Ashiki. Unyama. Eh? Unyama mwenyewe. Ade. Leo tafunga yani. Leo fungi mlango. I got you. Ah. Rada. Ticha ticha. Eh, uko fiti? Nasema ndio peke yako. Ido mwenyewe. Eh. Papa yo, eh. Mzito kwanza. The master mwenyewe. Wana kufollow, unasema follow. Naona mjanza kuziona. Ah, hii hapa. Hii yangu na fulani anaitwa Shiko. Eh. Hey. Shiko amekama hapa hivi ka game nini nini? Mpaka akasahau kofia yani. Haina ni sawa mzee. Unasikiaje? Sawa. Unafikiria? Hapo hapo bie. Sasa sasa ngoja. Sasa kaza kitu umetuleta hapa hivi. Brother manzi tutataka kukua na ka initiative. Yako yetu initiative. Oh, yako yetu. Yako yetu. Unajua kitu? Ai, help a brother manzi. Umewaka juu hapa nje bro. Manze dry spell hapa nje umekula kitu umekula aishi aishi ka troopers mbona ni wapi mnaelekea mnaelekea kama wewe master ananana sasa wachana shiko na umbi la top hii ni ya kuinta hii ni dress mzima iliachwa hii ni ya kuinta dress mzima yes ananana waja unaona acha una figa. Kwanza nakwambia sasa size yake kapota boni ni nini? Papa ni kale ka short is sexy. Check you chingio ma design yale. Inakuonesha tu tayo. Ndio ma demo na pala. Ni sote tu ni masitu. Huyo alikuwa amekuja tu na. Sasa wacha huyo. Kuisha kuso buda. Huyo akaliweza. Wacha huyo. Kuna huyu sasa mwenye alikuja na kuna huyu sasa buda. Hapo ipigo 79 toa 10. Sasa ni mimi nilikuwa nimezoea team Wilbar Osbima Misho man. Aliambia 79 minus 10. Tukamalizia hapo. Tupige huko na wewe acha. Huyu anaweza. 2 by 2. Mwingine anakaa master. Nini endelea master? Tumechill tu. Wait a minute. Hii ngune nani? Hiyo. Ni mtu wa master. Hiyo ni Hii ni skirt yangu. Ngozi mimi pia ufana. Hii ni skirt yangu shikwekwe. Ngozi ufana. Hii yako. Wewe nini umekuja hapa nukali? Madam, kwa nini? Hii dress ni ya Mary. Hapana, jisikilize, juzi, nimeenda cloth line, nilikuwa naangalia nguo zangu, napata nguo zangu zimeibiwa. So you are the thief, unachukua nguo kuturoge nini. Juzi, wait a minute, tena nikatoka kazi, nikiingia hivi, nikitoka tena sina viatu zangu. I went, nikakomplain kwa kateka, akasema hata unaweza CCTV, wale we don't see the CCTV, wewe ni kwa tuko na five clothes. Nafanya nini na nguo zangu? Utatoa CCTV. I'm not going to be able to do it.
yuko juu third floor ameshika akipoteza vitu. Nataka kuteka na landlord wajue ndio mwizi. Acha hiyo. Acha tumalize. Acha tumalize kidogo tu ni kidogo. Ndio mwizi. Kwani zoseo mbona mwanangu wako? Sasa ndio magonjwa ya mademu za shida. Na mbona naiba nguo za wasichana? Acha iba ni ama mademu. Umeviatuka hili nini? Kwani tunaishi na mgonjwa hivi? Sasa hivi hivyo ona sikiza pesa. Ya. Unanipigia magoti nini? Mimi Yesu muombe Mungu baba sio mimi. Ujamaa pata za audio. Ah, mbona jamani mwizi? Hapana.